Haya, karibu ndugu. Utaambia majina yako na utuambie ukipewa shilingi milioni 10 unaweza fanya nini kwa ward yako. So pia utatuambia na ward ni unatoka. Yeah, my name is Geoffrey Okwaro. I'm a trader here at Twin Market ambayo inapatikana Woodley Ward. Na if at all I'm giving the 10 million we're talking about, kuna vitu nyingi sana ambazo unaweza fanya hapa toy. Kwanza tukianza na soko yenyewe vile inakaa, the market is totally in good condition. Kinaanza nayo kwanza ni kutengeneza access roads. Hizi barabara ambazo tuko nazo kwa soko wakati wa mvua huwa hazipitiki, ambapo unapata wale watu ambao wanategemea hapa, ambapo ni watu wengi sana ambao wanaishi Kibira, wengine wanaishi Hukli, wanapata kupata mapato yao wakati mvua inanyesha. Kitu kingine ni drainage. Naweza shughulikia sana mambo ya drainage because hapo kumekuwa na shida mpaka tumeteka initiative sisi wenyewe kama traders. Kuna kuna drainage ambazo sisi wenyewe tumeanza kutengeneza because tumeongojea usaidizi kutoka kwa county government atupati. Sasa inabidi hata sisi wenyewe tunachanga kwa sababu tunategemea mahali hapa. Kitu kingine, we have so many groups ambazo zimeformiwa kwa market hapa ambazo zinaleta traders pamoja waweze kujiendeleza kimaendeleo. Utaweza pata wako na wazo mzuri ya kuform vikundi, na tuko na mfano vikundi ambazo tumeformu hapa za kufanya savings. Unapata watu wanafanya savings, wanajipatia soft loans, lakini unapata zile loans ambazo wanajipatia ni kidogo kwa kuexpand biashara zao. Kitu kingine, kuna zile projects ambazo tumezianzisha kama wanasoko sisi wenyewe. Pia hata hivi karibuni tumeforma cooperative. Lakini unapata the challenge kubwa ambayo tunapata ni ya kwamba there's no funds. Na unapata tuko na wazo ya kuanzisha miradi ambazo zinaweza tusaidia baadaye, lakini kukosa funds ndio kitu inafanya tunarudi nyuma. Ambapo ningekuwa na hiyo 10 millions kitu ya kwanza naweza peana kwa vikundi, watu wajiendeleze, na pia zile corporate zenye ambazo zinapatikana kwa hii soko pia naweza zifund, watu waweze kujiendeleza.